niko igina mabarozi, embu, tharaka nithi, meru. Kwani hiko nini? Si serikali nyinyi mmetupatia? Si ndio yetu? Si mtu anapanda pahali alivuna? Unavuna pahali ulipanda? Mlipanda ama kupanda? Mkivuna iko makosa? Tena mvune kabisa. Watu ya tharaka nithi mvune. Hii serikali ni yenu. Na ndio watu wajue mambo ya kupiga kura. Wewe upange vile unapiga kura. Sasa nimeona huyu mungwana alikuwa hapa analia ati hakupigia sisi kura. Iko shida gani? Si atatupigia mwaka ujao? Kama ameona ile maneno ingine ni ngumu, usiyakuje kwetu. Na wacha nikuambie ndugu yangu. Sisi hatuna haja ya kufuata mtu yeyote. William Ruto na mimi na sisi sote ni wa Kristo. Watu walikuwa na fikiria vile walitupiga, wakatuangaisha, tutaangaisha mtu. Hakuna. Sisi tumesamea kila mtu, tumerudi kwa kazi. Hatuna haja ya kufuata mtu yeyote. Uchaguzi umeisha, Kenya ni moja, iko na amani. Sisi ni kufanyia nyinyi kazi na hatuna haja ya kufuatilia mtu yeyote. Na kwa hivyo kila mtu wakae na amani. Wale walitengeneza mali waendelee kukula. Si ndio? Si wakule mali yao. Hakuna mtu anaulizana na hawa. Sisi tuko na kibarua. Kwa hivyo wewe urelax, ukipata huyo jamaa mwambie arelax, ajiunge na kazi ya kanisa. Kazi ni mingi, kulima, nini, kuchunga ng'ombe. There's no problem. Ama iko shida? There's no problem. Sisi tumewa